wa muda mrefu pamoja na ukosefu wa usalama kaunti ya Samburu umezilazimu jamii za wafugaji kubadili mbinu ya ufugaji na kukumbatia ufugaji wa ndani au zero grazing ukipenda, licha ya gharama ya juu inayoambatana na mbinu hiyo mpya. Wakazi hao sasa wanaomba serikali wasaidie kumudu gharama hiyo ya ufugaji kupitia lishe ya mifugo ambayo ni changamoto kwa wakulima wengi. Tupate taarifa hiyo kwa kina. Kama saizi unapoangalia, ukijaribu kuangalia saizi hapa hivi unaona ni jiladi. Ile nyasi ambayo tunategemea ni kidogo, na njaa pia ziko. Ukiangalia vitu zingine kama drought imemaliza ng'ombe, budget nayo ndio hao. Na inabidi naona tunahama kutoka msituni tunakuja mtaani hapa town kujaribu kuangalia kama tunapata nyasi, ingawa nyasi hakuna. Kama sisi tulikuwa kama 2000 ng'ombe 2000 zote zimeenda, tumebaki na kama ng'ombe 20 30 hapo, vitu kama hizo. Na tunaomba serikali tusaidie pia wafugaji, kwa sababu wafugaji pia wanaumia mali zingine. Kuna chochote kile watu kuhangaika tu. Tunajaribu kuangalia mvua hakuna, zero grazing. Zero grazing sasa ndio Samburu tunakuja kufuga kidogo. Tukijaribu kufile tunaangalia kufuga, tunaona hatuna uwezo. Ng'ombe zinakufa njaa, bandits ndio hao. Ni security pia inafaa serikali iangalie hapo, kwa sababu watu wanaumia by the way. Kukomba mashamba ile kidogo ambao tunapata. Tunakuta hiyo ng'ombe hata hakuna kitu nakula, kwa sababu ni mali kidogo. Watu wana fedha pia ya kulisha zile ng'ombe, ya kuweka zero grazing. Ndio hivyo sasa ndio tunaumia. Unaona kama sasa hii mambo ya wizi, bandits, kuwana watu kuwana kungangana mifugo. Na zile mifugo hakuna mali inaenda. Watu wana, sinaenda sikitorokanga, sasa tunashindwa tutafanya nini basi. Sasa zero grazing yenyewe sasa hii Samburu si ndio tunaanza, tunaendelea kujaribu kuweka zero grazing, lakini kwa sasa hatuwezi, hatuna uwezo. Yale ambayo tunaomba tu usaidizi kwa serikali, pia wanaangalia mali zingine watusaidie.